Mvua zikinyesha mjini ni karaha, lakini kwa wengine zinapatia raha. Usipende kukaa mbali na nguo zako, kuna mnyama umezae. Chanzo ni sisi wanaume, problemi ni sisi kina baba. Mpaka inafikia mahusiano kuvunjika, mpaka inafikia hata ndoa kuvunjika, mpaka inafikia mwanamke anaamua maamuzi magumu. Nipa namba ni kuondoe kwenye maisha haya. Sasa namba wewe utaniharibia mimi kwa mume wangu. Mume wako anaye mimi kawa ndizi. Sasa utakaze wa kuelewa, wepesi wa kusamehe. Yoyoyo imejaa huruma, wepesi wa kutuvumilia. Sisi wanaume. Sisi wanaume. Mimi na washanga wale wanaosema wanawake ni mashetani. Tena washindwe. Umeni huyo Sheta mimi na fize tuzizi wanaume. Zilizo jawa na matamanio, zenye kupenda kuonja onja. Ya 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 Visa, Vina. Wale pale wamedona, wameishiwa.
chezaki, chezaki dogo. Ale chezaki, chezaki dogo. Mlima lima mwanangu, lima lima mwanangu. Oh, mimi yose wa kimara. Lima lima mwanangu. Aline chokora wa bagamoyo. Lima lima mwanangu. Nje mwaro mikuchie. Lima lima mwanangu. Dakota meneja mwenye mvuto. Alafu nani huyu ambaye amekimbia na fedha za mchango? Ama huyu anaitafuna banzuka kwenye msiba ya watu? Ina maana hana huruma na huyu marehemu? Vincent Peter, umeanza tena kupinda madodoki. Maskini wa uzeni.